Java Timano kick allow. Sana did Java des you, Mano. What? He didn't like me. Can he mean? I'll have a moon and a bit in a letter. Corner land on your own. Bana bwana ustarecha bu style ya kupika tunakuonyesha hapa hapa. Style ya kupika chapati tunakuonyesha hapa leo ndani ya Mbosso JR Sounds and Services mazee tuko maeneo fulani tutaonyesha unga ni soft tea. Unga ni soft tea. Kuna kikandi. Na uzisahau. Uzisahau kuna vitu mingi hapa zinatumika hapa. Haya. Pena kazi. Leo Mbosso Junior. Leo amepatana na kafaru kwa jina la Grim Solo. Ambaye ni mtaalam kwa upande wa chapati. Kama unavyocheki hapa, huyo ndo Mbosso Junior. Upande mwingine tunamuona Grim Solo. Right. Mtaalam upande wa chapu ya chapo. Zile soft, zile nyororo, zile zenye soft, softy. Nimekuambia chapati kumbuka unga ni softy. Kutaka chapati nyororo kabisa. Yaani unakula paka majirani wanasema we, hai tutahama kwetu tukuja kwenu leo. Tukange huko. We, ukitaka unaweza nipea kazi ya kupika chapati ina 5 star hotel, 3 star hotel and Uwa natambua first time, mi natambua Serena mazee, wow! Huko Madridi. Serena huko ndani. Yes. Uh-huh. Tumemaliza kukanda, chapati mekwambia nile soft zaidi. Kitaka, meza nipea kazi still. Kumbuka namba yangu kwa pale kwa mtandao. Remember to subscribe on my YouTube channel. Kumbuka jina ni hapo hivi, Mbosso Junior. Facebook page ni Mbosso JR Sounds. Maze, kumbuka kufanya mpango pale. Following is the best and the way of supporting me. Tuko na mwenzangu hapa, alright. Ile chapati ulikula pale 3D Hotel Mlolongo na zingine ukakula pale Hotel Collection zilikuwa zimepikwa na mtaalam kwa jina la Grim Solo. Unaweza niita nikupikie chapo kwa bei nafuu. Follow me, Facebook Grim Solo, YouTube Grim Solo there, kila pahali ni Grim Solo. Yeah man. Right, right, right. Tuko maeneo nimekuambia hivyo, wale tuko mbali, nimekuambia kumbuka, kukaribia karibia, unaweza ama kwenu kuje leo. Sherehe leo ni kubwa. Leo napiga sherehe mpaka iji. Ile shoka ya kukata sherehe yenye mnasikianga. Sasa shoka leo sisi ndio tumeweka. Right, right. Kuja na ile shoka ya kukata sherehe. Kwa hivyo kwa sababu hii ni sherehe ya kukata na shoka. Na lakini naita boxing day. Ama ni namna gani kufungua mazawadi kwa wingi? Kama ni boxing day na sisi ndio tuko na sherehe yenye inakata mambo huko, hiyo shoka tunayo. Apa, shoka apa ya kukata vitu huko kwa sherehe sisi tunayo. Karibu kwa hii sherehe tukate na shoka. Walisema sherehe sheria, sheria yetu hapa moja tu. Chapo ipigwe ikule in soft kabisa ukikula una nice na una enjoy. All right. Sheria ni moja tu. Na sheria ni kula. Na si kula tu, kula kushiba na kujibamba zaidi. Si kula madokadhania na huko alafu na zamu na kula. Nini? Ni mradi kula. Ujala. Ujala. Ujala kama ujala chapati iliyopikwa na Mbosso. Versus Grim Solo.
Hapa tunasema kama wewe hujawahi fika huko Hotel Connection ama 3D ukala chapati ya Grimsolo, anza safari kwenda Mlolongo. Safari ya Mlolongo huanza leo. Mkutane na Kaparo huko kwa jina la Grimsolo. Na Mbosso Junior upande mwingine hiyo mtaa ya Mlolongo pia. Upige sherehe, shoka yenyewe wanayo. Kabisa kabisa. Shoka ya kukata sherehe wasee wawili wanayo. Bi Margaret anaonekana kuingia hapa anauliza watu vipi mambo sijui vipi naendelea. Bi Margaret anaweza comment.